Radio Dialandé, Ismaili Chiani. Washlizi watukufu wa sote Radio Dialandé, assalamu alaikum. Resijo dungal baki ala vili la yahadisi komba de rey dunga mfumo wavira, ne de hadisi mwijua uhalzina la wela dzingiso. Banawasi uendahe amlola umwana wa mfalume, amlola hamahari ya mabai ya falaska. Babo mfalume ampuka, humpuka yahe banawasi akafarvi adzungushie ya maeshahe. Alorenga impunda yahe ai Tongesa amba isidza pauni wakati komba zile ntambo bavu wantu handa waja wainunua wa mjilia aja awalidza hamara avili ngoma. Ngoma ini ija itongesa ambari yoto wa shahula na vale ngoma ile kaito wa shahula. Bavu wantu wani wakatu walawa humjilia banawasi, banawasi aka darla saba awaono inamna wako mjilia. Mweni. Kwe. Nukamba uantuale halewa jaovale haraka urenge sembea na nkuhu unbe zovana. Haraka. Kweli sahe mtumshe wabana wasi arenge isembe, isembea na nkuhu. Banawasi aja aiti ndivale arenge mfuko wanilo. Achia idamu ataija ya vale. Idamu ile voyajaya airenge amfunguyo bweni harva umio arenge na inguo atiti vale wantu kawasona mfuko ule. Amwambia na bweni amba wakati wantu wanwato jauvani lazimwani unijadze hasira wakatu wantu hurema lisembia lini harva mfuko idamu itie utotifanya amba ufu wakatu zabaki bavo wamidento ene leonazi. Lera de uyoyo wanyao saba wale wa waswili vaovaji. Banawasi! Banawasi! Banawasi, lolo mazaya baki vani leo, kaputu kiri. Banawasi! Wow! Shuka uje! Shuka uje, jena muhe hunu wa nyumuni sahao. Banawasi shuka, tele ornia. Wami tsamu irani, wala tsum tsahani. Wa nyumuni saode mso ya mjomufari hamu. Namkaribu. Tawas karibia shonga siringi yaka. Namkensi mlishe taharaki. Togo mwitsa. Taharaki lishe malambe. Mani urifanya mbano wasu wajinga. Urambie hadisi ya mpunda. Urambie hadisi ya ngoma. Bojina nchwa shuatu wala na nanza pia. Wajumbunda basi. Wasi mpunda basi. Sikio tezef sherwa. Sikio tezef sherwa. Loka mamonye vandra ushile vand leo. Risenda hasi dinalkal. Mana nchwa gosin kato shinda. Olewa. Hello. L'alcadre sonore na mambo tsa fungie. Muhonongo tsone tsutia satsani welewa. Tibongo matamuno tsone tsinoza. Ena musike rona ina musike. Ana rende tsipa ka musike. Na rende hana rende. Watu tsawa uwo. Tsawa tsawa. Na rende sinaka. Kana kusi vuka luka wasi tongo tsenda. Ana mzie yoti yoti hakadze honsenda bena mzie numli numlage bweni rabuzi. Bweni. Bweni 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 Bweni
Zisharti za lonzito rana ingoma dengoma nyangu kamwashinda mpunda nyangu kamwashinda sharti local sembialini lazimu harmasku moja le ikiamba muli rumia mosaba yani vanira vanira sayara ruyasui babwe lazimu moja rumia sayane moja satsano moja sasta moja sasaba moja santa upara saku mikiamba sembiali lviri hanyumoa saba haliangina kayakir na misumsudia ni lolike kalifete mana ilazimu mara moja neka bodu kwestwa kama kuhulishia mtwala jinu wawe kurenge ingoma no madza kwelu uvwelwamba unu kula hirenga mwanronika ako kiriliboro renge kadimu babona mkwa heri Wanyo sambali warege nisende ya kwenisahe waende malakotao Wadungu na zile danawasi awambia Wakati wa waswini mja uwahanda amjilia mshewahe na sende Wakati wahanda amwa mtumshe wae wavili aja ende kafadhalika tongo de mwana huyo wararua ende wane watanu wa sita atao saba wawa watu washi wakati habari ile ya hijiri vavo waja wambiana mbaharaka radzihe zimeitizini wala watu wa sirtehe mjini
Waisa wadzi ya wantu washe wao waja parana harwa bunjulio ikawamba waja wafikana amba lazimwani waende wampue banawasi ishtwa. Assalamu alaikum. Luka mamaza banawasi arshindri lote narlishia mauti wabu islazimur jeshwara. Kula mfuna ambe fikirai wabu rangalie. Wamita ramuwe wa jawo sona mbambe ula mtu mchede. Ah ilazimu wa mpashe tso banawasi. Dune usuru mbambaje. Basi babo isilazimu pange mpango sumu wale ranchini. Mana kani yo kato kilika miavira sumu wa rumuna. De huku tujuru mtu katoro na wenge. Babo ifarahi silawe. Ah basi. Wakati ba akukata hewe kiwa he. Amulia mtu mshe isilazimu mtu mshu hafi. Babo isaya kumi na moja alfa jini. Tasu na wakati watu waliwala vale osaba bafaida ala wanyuma amwasubia banawasi. Oji Karim banawasi sheshi ngema tu alhamdulillah habari zao fete fauja hunu ntontini. Salimina banawasi doka vani kwa jua info si vulisha ipanga mpango vani wa kanja shtosha je wegirndini Ngozile uritrahi utimbia ngama babu bila shaka utimbia ngama ni bof nisembea kala akiri ruo watu washotu pia walaka wasima na wasi babu uhangamia babu wanyawali uhangamia wasawa jwanguku emilu yao ni shitosha leratin babu de mwafunga mpango mpanga ukambani uku Suwa na miya, repisiki wekwa ho, wangami. Basi vavo bafeka mtu mwe mwaswafi, vavo nyangu njidza ntongozo. Wantu wao wahija vani, wosi tansiwa wabe wawe volomba ujao nsemia zintongo. Vavo todungamana na wao, ata wahipara mwava hanu vanu udzame na uwangie ho na miso dota warisha upangangu kama nketaya. Mahaba. Nane ntova muna mwashi ntu. Diwa jao. Wangia wazwale wosaka wawaswini karibu mendago la kongis. Ukutuwa nuingia na wantwale tsao wala wawasiji. Awe lazimu nizame vani nami halia lazimu nifanye ntongozini. Ilazimu nandise de wahuisa kwenra tanpare wahandra. Kavu nsijama vani na upanga angu halonuo na unu dakika moja na usika chashtu. Wahandra wavili wararu wane wakatule banawasi awawa wantu wale atawosita wavili wale wasita wakati akujomua amjilia ampara weke. Manyomo ndugu mengo nime. Ndugu mengo nufuroro. Lera ile banawasi wawua wosita awasulia mkolo singa dagona na uki. Mkolo singa uo. Mkolo singa. Wode ni? Mpole uduan banawasi. Mbulia. Mbulia. Ukamba tsujiliya vani jiliya ntonti nokwa dinyonya ukamba wakangilia mwezi nagoni eh avu mwezi wavingi nasembea alafu akutsebe vo valetsi vona maruako tsanu wetsi mwakadimu wewa
بس يوكساني ويشازري وي الله وإن الله راجم من قتل قتل ويشاي بابو لابوزر انغالي رزين شو ومعونا من قتل قتل ومو صد علي صف صف يفو اتبو شوارا لهم تيم شوارا لهم مساها ونسى دوين رانزي شيئ اي بس وما انت فصل وديها وابي انا كسنا مين اموني وانا وكو ومتو موجا واتسوان تنينجي بمتو موجا لقد نعمت ان اكون مسلما ولكن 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 Joshua. Hey, best he hands it. Lera, Banawasi, Nampolo Simba, Owasuli, Dagun. Walo Paramba Madza, Imaiti Ahanda, Yatayad. Navalis Maiti Zilezo Sita. Banawasi Azi, Chia Bafta, Ikaomba Uzo Sita, Zasawasawa. Babuzi Zimaiti Nsanu, Banawasi Azi. Sisi Buvuni arengede imoja aihenzi uji Babo Mkolo Simba atihi imaitile Aende aizi atawakata aiziha aregea amba kujorenga Mwana shutu iko amba banawasi daka mwana Banawasi Naam Tungo chiyo isa tilongi ziha Mbali, itapo ni talatini Basani Ulomziho mufu جيه سدونو رجيافان اهبي نجيو مغاليتسون سبحان الملك القدوس اتاون سرقيتن مرنجيو ندي فاسافالو سلا فاليتا ومرنجيو لا فاليت نجيو تنرجيو جا تصبارا با ميزا مرنجيو ولا ولا تاميتن بسم الله كولو سيمبا ايندري ادزيهي ايميتي افيلي اتايرجياتن باس جوتا واشنتو واه بلاواس نعم Pauni arbaini kiraini. Mwezo, wa msahara amba toto huliva. Wanchaela. Betuna Rudi. Nimba pa... Arudi. Ngia umangale, tuwa za umesaj wa kwa... La ilaha illallahuma kiraini simsumia lalbadiru. Sisi juwabe, mso vaspauni mpindi kare kiavani. Basisi mkia tena. Kwa mtubrio kwa msharaka. Unantiaela nyawe. Mregi ula ulegi mlo haraka kwa msharaka. Mkolo Simba avingi maiti ya vili aheregea ntongo de uyoyo ya nne ntongo de uyoyo ya tano ntongo de uyoyo ata ya ipara ya sita Banawas haa tamtija suvulshia uff sile mewa tati sinasfikiri mba kiraini katoregea simwa mizamawe stamia wa hamsini Da, monho. Ngiyo jomonga letso anavavani. Da, mkanto dan hake na iroho ya hene nyahe. Kraini, sena mreime na anga baharin. Alfagiri tia nyehe, ya basi karimdi shita mesho. Aha, ibu vanyo nchongyeje inona wajopare mufu na goni. Mana nyangu nyangu sasa baya ukunsifanya hazi mufu asiregi ya faunu mufu wa shavi unu. Mako mwora kwelu labda ugambute baharini, labda kato kirani ya tena. Vringa mawe mfunge, Benzieta, nsiede thamani. Kesina baharini na baridi. Kesina nchongo iyo. Ringa ula haraka ukondrosha. Ah, bismillah. Lera ile... Mkolo Simba avingi imaiti ile kamba ikade ya sita awaswili mtangani. Uwaswili ahe mtangani, aende aipuli ya bahari. Mkolo Simba bada puli ya imaiti baharini, vuka mtu bavuni vale akie ipu. Na vale mtu ule, ule mtu akole wafi ahe, vuakia ipu ile bavo mbiyo azrasua astawa. Hey, avona haya. Indi namna ukawa hitawa wa hirekia da guni. Duwawe. Uwawe hukumulo ama ukemufu, islazimu ukemufu, takuku wa kwa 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 hawa. Uwawe, indi namna utawa. Papa.
Leraile kahoma na mkolo simba amwasulia banawasi dagon. Banawasi. Simpulia kon mamro. Wakato chibuzo ina zangu. Timono aimi azitawa. Wami vangu tilambio timsiki. Timreme mazembe arbardaini. Timfungatana mawe. Timroto baharini. Akaimi a... Kutawa. Ilaila Andras Allah. Taumua. Timua ni niti alimara. Umbregeza baharini. Umbregeza. Basa hukumula bake mufu. Besa mwake mufu. Ay, maskini. Ha, basi. Bama, mtu antutse na odoviwo mkolo simba ndamu atzava vwa ukua hisha letso jovwa hi wa wabwa hiku mtu amba kaso ni wana letso jovwa ode na ula wao na bafa ikavuku bevavu wa saba bafa idavuku bevavu wa saba de wafa havo sojua katio ho. Kuhusisha na bafaida amwasulia banawasi dagona. Odi, wode nsina nalfagiri vanto kukawasha. Wode ni? Yoami bafaida, jeshe banawasi. Nindanje nubule mlongo karibu, akaribu ngi. Hey, wasterehi banawasi, jeshe shabani. Ye manto alhamdulillah. Apant wale wapara havi banawasi. Po vani wahoho tavano asidisa za habari za kia mahoho wazaje mazao. Maskini yao. Vavo suva mwashintu wajao. Vavo tsorenga zini zopau ni shirini za dahabu. Vavo doto rontongo tsofanyao. Mahaba zinyengi. Ufwa banawasi. Pau ni zini sinalole mana mafaidafu. Vavo sinalole mtumisho wangina. Unahaki mwanzano wangu. Vavo ndalole vavo kwa heri kia. Memfana lale tlemewa. Kwa heri banawasi. Faida arenge wanaponywa hewale mana waka wengi kiasi ya utosha aende alola mtumshe wangi. Afaida alola mtumshe mzuri kiasi ya utosha mba bafaida wae wae. Kakwa mimi ivani na baba mbabe katorengwa mtumshe wae. Nafu bafaida arenge nana pauni wakabaki afanya wana bidwa wae. Ata wanapauni waja wangetea, ipeta yangetea, aja jambia balazimwani, aende maka, aende ahenji. Be wakakonjo inda maka, afikira mbavani, senda jeje maka, ne mtu mshetita na mlisha vani, na hilishwa vani, atotaha, aibwa. Ewa vani, basa vani wana parali, wana... Manafasi unu isi dazimu nengeheji. Hazisu vavo, dazimu mtuali, na mneka umalili nsuenda uheji. Mgrisho wangu, kaisi dazimu na mlisha wekewa hevani. Mana atifete ta, mihivani, mtujua zutengu vavo. Beni! Bes? Luka, nsani ndeheji. Hazizo, nsuhuvinga, rende hakavi, rende rampari kavi, nguve, waya usike. Angali nami ni rehechi. Kaya honda na wao wawasili akazi. Odi. Naam, karibu. Sedokavu.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ونجم ونعمكم. واسمني هباري. اللهم الحمد لله. بافزاه نفزاه. سلامة فادي. سلامة. سيدنا القاضي دوكا تجليا فاني نا بيني وانغو تسواني نعم نا كونجو غلاجا فاني سنا مسافر روحي نحج بارك الله فيك عزيزو نا كونجو هنا نهمبي مبات سنا متو نمامينيو مجين فاني كاتيجي واو سيدنا القاضي صادق عزيزو نا كونجو هو مدمشي ومسيكي ومكاديه عطاني هيجا بوجي لمرين نعم مرحبا سيدي تروش لي مرحبا انا دوني نفوق داني حقيقة خلصت بابو دي حيلو بابو باسي قوهير يا بابو داني بس تاوين تلاها سلام سفرا ودى دوني سريان تنغوكيا رجا امي با لا فايدة أدوم سفره عينه أرميه جاهه سيدنا الكاب أباكي أتابعي براوانا سكوارارو ألالا أريا ونونجوز amamfungia mtu mshe wa mafaida bavo ukubo asha amwiri mtu mshe wantu aja asimwaleza zihadisizile inamna azona mtu mzini bani kwazi bani kwez karamuro kanti wani وانت ازاي؟ تعرفوا جو فيت؟ الحمد لله. يا الله، شو داني دو كافي وانزين وان. أسي وانتو موالي. كورونا وكون قبل هو دولالا سنعيو دو. كتير نكور دولالا سماس كلو. Tanai panantinzi, tuanantu kwenyengi. Kito mwati tena? Amba tuofungia. Wami? Naam. Abo, nasi wanini, wantu mawani, mahiuna tungo rizo, ilazimu uiswanye. Davo, ilazimu wani, mhufungie. Unifungi? Swadak. Kusi mfungia jeje? Mio mtongo nyangu wami na ufungiza na dafaida nito ufungua na ufungie maravili tena naam mstambu be sima fundi sisho mtongo zuru zuru nguwa lera ile vale Saidina al-Kadhi amfungia mtu mshe wada faida. Kahona na ba faida awaswili mjini. Waswili yahe mjini ntongo ya handa ata aijue de mtu mshe wahe vanu amhenzi. Bavo arenge nzia awaswili hasaidina lkavi. Ujorenga mtumshe wae. Odi. Naam, karimu. Sidina lkavi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Jeje mwenye. Naam, alhamdulillah. Habari, barzaho. Pone pone. Tasirila maka, tasiregea. Kona matina. Ewana Madina kadhalika Lumia Sidua Barakallahu fiik Inshallah Naam Naam Sasa kuja je Wanyu angavi Nakuja njindenge mtumishi wangu Bada Raheji Raisa Wena lihavi basi Kasi mtumishwa Ah Ambajeje Kilonga kasi mtumishwa Kasi mtumishwa mjeje Naam Tumfungia Ah Fanyo mtumishia vi Apa ufungia? Nihalo Yoka sifanyo wazo haram
هرم و نه چون شریع شاندنی شروع و کیری نه نه اوضا بسی سیگنال کات بالا کم دینا نه کات یورو چی پرنتی یورو بانی او فنجان دوشوانی بهشان وادار Kahuna na Lafaida awasili Dagoni Hamfalume. Oh, Deni. Diwani, Alhaj. Alhaj? Ewa. Usimtaha Deni. Sita Hamfalume haraka. Ewa. Mfalume, Mfalume kwez. Wa haj tu waja la bauta hawa. Sim karibishi huno wama haji wala makao vijua. Karibu karibu karibu. Asante. Mfalume kwezi. Kwezi. Yome alhaji alharamain alsharifain. Abarzama kantuni. Salama kwezi. Haji vir fetu baono. Alhamdulillah. Sabu msafete zbatuhul na stongo za wende saintimbel. Insha Allah. Nas dua sabustu afete. Allahu akbar. Walmeu dum. Allahu akbar. Insi dum. Insha Allah. Indafete. Amina. Sadakta. Hayende na za. مرحبا مفالومي لو كافان تجيليا انا مكوسا مالي باف يا فيايو نا بارافاني ويا باراماكا مكوسا يايو تلاما كاتي جافاني تكاتي لشي متمشوانغو حسدنا القاضي قبل موهنا هيتش ورقيا فاني تبارا باسدنا القاضي افنغو افنغيا متمشوانغو Masu kwa mfungua? Sakana mfungua Sato mfungia jeje Sakana mfungua benrozi wangu Lakini vwene na maka na ngeati mparamba Sina kazi alfungua amfungia wani Vulishia alhaji Labda umu kama fikera na kazi Amba vanenda u maka Si mfungua mtu mshe Waya mfungia Katula kama mfungia niwe mfungue La Sidi halo mfalume sidi halo ta Basi vulishia Vulishia Babu ntungoyo mustakweke uparaki Nikalazimi ya kana mneyo Babu lazimu wawe ujevani meso asubuhi Na mintu vele hamtu vana na mwile sida lkaza jevani Aya kwa heri Ndwa jau mfalume kwa heri Isiku ya vili wea para saidina lkazi Na mafaida kwa wasili mbeli kwa mfalume ni hukuma yani Aya, sanyo mwasili vani Sedna lkav Vele hantu ya johwire Mana mwenye unu alhaji Mba dala amaka Ajashta kivani Mba kaja uva mtu mshewahe umsikie Taila amaka Ajaja paramba umfungia Babu tumwamba mustakiweke ukana haki Nika lazimi ya kana mnaio Babu dimana na ukaribisha vani mweli Kula kajo rongoi zahe Bafa idoma za kusongo tena zaho Alhaji Babu mtu lazimu wa rongoi zahe vasa vani nimkie Dekan, heza Salamu alaikum Sila usiru chojinti urugu nafuru kusikia haka Pone mbule, tafadhali Heza tu Soso mfalume kwezi usujwa wasi antu na wali mbongo kwelu Ha? Lalhakika wa usona ama tu mbrangia uwa mtumshe Amin sujwa mba mkini ya kaya bia mba amfungu wa dimena mfungia Yani wa hadisi rafikana wa higiri ntongo usujwa mba wasi antu na wali Ha? Rongo kwelu Ha? Sina ntongo dua nyengi Rahil Molala, Sopelin. Ça va, Sopelin, là, on fait le même. Alhamdulillah, Rabbin Alamin. D'accord. C'est toujours Ramdala. Avant, tu l'as là, tu en as un tongo. Ton gamba, il est tout. Il y a un gamba, quand même. N'a pas mes chabiens, ah, bon. Avant, Kabaka, ton gamba, il y a un fan yang, il y a un katsi de yon, il y a un fong yam, tu me chaoun. Bah, où est-ce que tu m'as dit? Non. Vizatu Asin, abu
tumufungia mwenye aza tumaleza zabisi babo unekana tungwa zorongwa weho basi wawe mwenye usikia na mna za sidarka za zorongwa mba wanuma wali wewona tungu zode uzo ajotaha ndafa zangina tena babu yu tukatora ujo baso usipiki nitu ni mkabalo wavu kabla wa ihongi za tungu falume kweze kabla hizi tungu zo pia katsa rangi huo ndo mwenye kwezi ah ah tukutipopu yu ahaji sabu sikia nchukuzini za sisa kada zirungwa wanima kazi wa sikia nchini wa sopilo nazidua ha babu wami nisifikiri mba harama mkabala uo situjua nenda kinyume ne sharia ha habwe sharia asha ufalume ne sharia asha antiju ne sharia shangani namna sida kada zirungwa no. Babu nisifikiri mba ahaji la kuli hal kusina haki ah wamtakubali falume takubali ah falume waka sina tukini mana nazi nyingi falume waya srenga bis haki kwa lazimu wame simtabini wangu mtahebeno kusimtabino bim faluma rongoa amba mtumshika sina waho mtumshua adi sadalka ah takubali wame simtabini rosu asta no mtumshua sadalka hey kawaya Mafaida wakatalawa haru waljumbe la ufalume alisewenra na hulia mavareni. Aende na hulia na ihadisi ile kwamba ya muhijiria ama banawasi alawa kovira shilindoni ajakia wantu wa simba. Ewo kaulo latena he? Mwendozi wangu, signal kazi basi ya mrengeri. Bafa ita, asenda na ulia, rata mtumishi wa he. Namlisha ye taharaki. Bavo basi mkadhunu amrengeje. Sitika sende maka wala kuheji, wuna regia simpaya signal kazi malrengeri. Mwendozi wangu, anifungi ya he. Tutu kwa uka... Asenda na ulia, Namlisha litaraki samu Babu tenia mfalume rende Sinishi staki mfalume namba haki Signal kazi Kwa mfungu wa mtumshe unu Kwa mfungu wa mtumshe babu Le mfalume amba haki Amba haki signal kazi ah, Lazim tungozo rizishu Sharia zikuba ntungozi Sharia, shu sharia tsoka skari Wazitu, tsona ntungozo Banawasi alawa alorenga wantu wanne awajiri Meipara suki ya vili asubuhi Banawasi armal darla saba Wakatu andisa ushemeleza uwantu wale Amba wakomwe lidago la mfalume Hey wantu wale namtahan namtengele babu Wawe muhanda usika inguzoyo babu Wavili usisika dei Muhura o babo wararungia barazani wanne sikali barazova ndo 10 o na mwandi sokomoa Ndio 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 Hey Falume!
banawasi da toy rusa he ambato banawasi rani bande iko mbatswa dumbidza wena mutumishe wahe ha vako asifenya asinangi sambavale waye mukoka danami no mumwira je uno banawasi nam kobe balmasuira balmasinira namzira buzi namzira vavo mundinde namnende nazvo estongozilo rabuzo msende vano Saidi Nalkadhi alorengwa dagone hae askara mvingi awaswili pamoja na bafaida awaswili na mtumshe wa bafaida Kazi na banawas na bafaida na bwendros mtumshe wa bafaida Salamu alaikum Bago Alaikum salam Bago timuduri shandani Jorfanyi kumahiswa ya mtumshe undilomba de bafaida na sednal kado ngia harma mashtaka ilomba tabana wasa gana ngia aja wa sumku mula dago hauna miambariyo alala oroni shari ya manku mula nyuma kwezi falme kwezi yani sumto ni hadisi ya hukuma simabia haraka rungu tunguzao falme hukumu maasudir hukumu hundi awal wensini Umti komba kashuka bashindwa usielewa yani usijola mwenzoro kama mfalume akashindwa takashindwa be usijomba ha usielewa strongo wewe mtumshenya ngulo mswaoregea ndio asha marhaba mfalume bwendrozi wangu kwenda bavo mfalume kwezi natsomia mana ba faida mtumuhu ana maarifa jau ala namaka loheji umbe ukadhi mjinvani umbe ukadhi mana usimstahiki dina mna yo bana wasi sifikiri mba tungoyo sifikira njema na hivolu mayamuka kwa sikadhine umu mana asoma jau harumu intini namo falume yutu mstahiki elewa eh askari papo mtoka duho wabi kutuwa isa mtuwa kawo mtuwe Basi babo bafaita babo yangulo wakazi wayinsi walesi kentu nguza matata za ngina mba mtala la oro falume de wawe mwenye Radio Dialande Ismele Shiani Teso na Hikma